moja mbili tatu. Tumefunga safari kuzungumza na nyota wa zamani wa Simba Dua Saidi. Kuna mengi ambayo yanaendelea kiufundi kwa upande wa Simba, mabadiliko makubwa sana na yakiwa chanya kwa upande wao. Sasa kupata tathmini hizi kitaalamu kuweza kuyafahamu hapa, tukasema tuje kupata maoni kwa Dua bin Saidi. Habari, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Mambo yanaendaje? Mambo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuchi kuna kucha. Rangi umepanga au inatokea tu unapenda nguo? Unajua kwenye vitu vinakuja kama tu nature tu, ni mapenzi. Kwani mimi uliniambia kama unakuja? Mimi nimekuona tu hapa umetokezea. Umenikuta kama nilivyo. Kwa hiyo sana ndio mavazi yangu. Nikajua ukienda dukani pia unaangalia rangi. Kwenye rangi umo bwana. Makio unataka kuzungumzia vitu ambavyo kuaminisha watu kwa vitu ambavyo havipo. Masuala ya rangi yana sehemu yake na wakati wake. Bwana, tumekutana tu dharura na Dua Saidi, rangi nyekundu. Lakini itakuwa ni rangi ambazo anazipenda bila shaka. Tuishi hapo. Dua Saidi, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa upande wa Simba tangu kocha Fad Davis aje. Tukianza kiujumla tu, vitu gani vikubwa ambavyo wewe tukitaalamu kwa haraka haraka umeviona ndani ya muda mfupi Fad Davis amvibadilisha ndani ya Simba? Vitu vikubwa ambavyo katika muda mfupi ambao kocha huyu kaingia kwenye timu, ni vitu vingi ambavyo tumeviona vimebadilika. Kwanza sasa hivi wachezaji wanacheza kwa kujituma, kitu ambacho kipindi cha nyuma kilikuwa hakuna. Watu walikuwa wakicheza tu labda kama vile kukamilisha dakika 90 za mchezo, lakini ukitazama leo kuanzia namba moja paka 11 unaona kila mtu kuna kitu pale uwanjani anakihitaji. Hata ukitizama katika hizi game jinsi Simba inavyokwenda, uwezi kuamini kama bwana dakika 90 labda wewe umemaliza mchezo. Time yoyote kwa sasa hivi Simba wanaweza kufunga na kupata ushindi, lakini kuna kipindi ilikuwa unaona wana struggle kutafuta ushindi, hata kule mbele huoni movement yoyote ya kuweza kusema labda hapa Simba watashinda sasa hivi. Lakini sasa hivi timu inavyokwenda, kwa wakati wote yani Simba wanaweza kukufunga. Kwa hiyo mpaka uhesabu dakika filimbi ya mwisho ile falia kipiga, ndio ujue sasa kweli bwana mpira umeisha kwa matokeo haya. Turudi kwenye idara yako kwenye kushambulia. Watu wengi wanasema sasa hivi Simba moja silaha yao kubwa, ukiwashambulia ukipoteza mipira ile kasi yake imekuwa ni hatari sana kwa wapinzani. Ni kweli, kwa hilo unaloliongea ni kweli, na hilo lote inatokana na aina ya muundo wa kocha, jinsi timu anavyotaka icheze. Ukitazama mbele pale sasa hivi kuna wachezaji ambao wane uchu, na siku zote mtu unapocheza mbele kama forward lazima uwe na uchu wa goli. Kwa maana ile inachangia hata pale wanapopoteza mpira sasa hivi wanaweza kuanza kuusafa kuutafuta kule kule kwa wapinzani, kitu ambacho kinawasaidia. Na hata uliona katika game moja hapa ambao wanacheza na wale Al Hilal ya kutoka Tripoli, waliweza kupata goli kutokana na ile force ya kuweza kuwafuata wale wapinzani. Ukamkuta yule mchezaji mmoja wa Al Hilal akatoa pasi mwenye kumpa Ateba pasipo kupata pressure, yule mchezaji angekuwa yuko huru angefanya anavyotaka. Lakini kutokana na ile pressure waliowapa wale wachezaji wa Hilal, waliweza wenyewe kupoteza mpira kumpa mchezaji wa Simba na kuweza kufunga. Kwa maana ile ile inasaidia kutokuwapa time mabeki kufanya vile wanavyotaka. Na ndio maana umeona sasa hivi katika Simba huwezi kusema bwana mfungaji labda ni huyu tu. Ukimuondoa Ateba unamkuta Barua anaweza kufunga, unaweza kumkuta labda Chasambi, yani all wale wachezaji wa mbele sasa hivi wote wanahitaji kile kitu. Unamkuta Kibu, yani ni wote tu mimi naweza kusema. Kwa ile muunganiko wa ile timu sasa hivi kocha kabadilisha timu na kuweza kuleta ushindani katika namba, na hata ukitizama wale wanaokaa nje sasa hivi hawapishani sana kiuwezo yule unaomtoa na unaomuingiza. Unaweza kusema leo bwana naanza na Wesu Wesu, kesho bwana labda naanza na Kagoma, kesho kutwa anaanza Ngoma. Kwa hiyo hawatofautiani uwezo na kila mtu sasa hivi anahitaji namba. Cha muhimu ni uzima tu. Kumekuwa na mdahalo ukiendelea kuhusu Jean Shawa ambaye katika timu yake aliyotoka kwa Ivory Coast katika bao 38 alizofunga msimu uliopita, yeye alihusika katika bao 21. Kwa namba zake watu wengi walitarajia makubwa zaidi kwa Simba,
na amefika pia katika bao 10 za Simba, amehusika bao 6 kwa maana assist 4, lakini pia kifunga bao 2. Lakini wengi wanaona kwamba sio namba 10 yule ambaye anakuwa ni mastermind wa timu, wa kuchezesha timu. Amekuwa mchezaji wa moment, na watu wengi wana hofu Simba kukutana na mpinzani ambao wanahitaji mtu kuhold mchezo, Simba wanamkosa huyo mtu. Unaona si namba 10 sahihi, na inawezekana hapa ujue Mpanzo ikamlazimisha kocha Fadevs kuweza kufanya mabadiliko, labda Mpanzo acheze namba 10 na wa acheze akitokea pembeni, japokuwa Mpanzo naye amefahamika pia kwa uwezo mkubwa kucheza pia pembeni. Sasa hii mimi naweza kusema tusimuingilie kocha. Kocha ndio mwenye haya, ni maoni yako dua sasa hivi. Kocha ndio mwenye mipango moja. Na mimi siwezi kuyatoa maoni sasa hivi kwa sababu sijamuona Mpanzo akicheza. Mpanzo inawezekana alikuwa ni mzuri kutokana na wachezaji ambao alikuwa akicheza nao huko. Kwa hiyo anaweza leo akaja Simba akakutana na watu tofauti ambao kocha baada ya kumuona mazoezini au katika game yoyote ya friend akajua bwana huyu mimi naweza kumpanga same fulani, wakatengeneza combination ya wachezaji wengine. Kwa hiyo usichukulie mchezaji labda alikuwa akicheza kule namba 10, anaweza labda akaja Simba na yeye akacheza namba 10, itategemea na uwezo wake huyo mchezaji anauonesha vipi na pale kuna watu gani ambao anatakiwa acheze nao. Tuliona hata Chama alivyokuwa yuko Simba, kuna kipindi alikuwa anacheza kati, kuna kipindi anachezeshwa anatokea pembeni. Kwa hiyo kocha ataangalia ni mahitaji gani ambayo anataka, na kuna aina ya game. Sio kila game kocha anaweza akakutoa wewe kama ulikuwa unacheza kati akakupeleka pembeni, kutokana na game anataka matokeo yake anayahitaji ni aina gani. Kwa hiyo Mpanzo anaweza akaja akacheza na huyo uliyomsema yeye. Kwa sasa hivi mimi naweza kusema ukitizama na hizo column ambazo wamezifikia, hayupo mbali na hayo matokeo ambayo ametoka nayo huko Ivory Coast. Unaridhika nao uchezaji wake? Naridhika nao kwa sababu ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi, anaweza kulilizi mpira, anaweza kupiga penetration pasi, kitu ambacho si sana kama kwa Ngoma. Ndio maana nikakwambia kila mtu ana uwezo wake pale uwanjani. Mtu kama Ngoma ni mzuri sana katika kupiga zile pasi za mwisho. Yeye ana uwezo wa kuchambua na kupunguza watu na kupiga pasi. Lakini kuna pasi za overlapping running ambayo mtu anapita, kuna nyingine penetration kati ambayo ya watu akaipiga na ikapita ikaenda sehemu sahihi mtu akascore. Kwa maana hiyo uwezo ukapoa vyote. Lakini kutokana na wewe una kitu fulani na mimi na kitu fulani, tukija tukiunganisha ndipo tunapopata ule combination ya kuweza kufanya kitu kizuri ambacho kocha anaona kuanzia mazoezini. Ulikuwa namkubali sana Joshua Mutale kabla kuja Simba. Pressure imekuwa kubwa sana kwa Joshua Mutale. Kocha amekuwa kimwamini, amempa nafasi, lakini bado namba zake, lakini pia namna ambavyo amepokelea performance yake inaonekana kuwa changamoto. Wewe una uzoefu kucheza Simba katika level ya juu, nafikiri pressure ama kitu gani ambacho unahisi kinamgharimu Joshua Mutale? Kuna kitu ambacho kinamgharimu Joshua Mutale, ni kitu ambacho cha mimi nasema labda cha kisports tu, na kikubwa kama ningepoa labda ushauri wa kukutana naye au kumwambia, ningejaribu kumweleza Joshua Mutale acheze ule mpira wake ambao Simba walimuona na wakamchukua. Asicheze mpira wa kutaka kuwaonesha watu au viongozi. Yani awe simple tu. Hapa mmepata. Yani awe huru katika kucheza. Asicheze kwa kuangalia jukwaa, sasa mimi nataka niwaoneshe na wapita watu watatu wanne. Piga chenga zako watu wawili, toa pasi, unaweza omba tena. Na sio Joshua Mutale tu, hata kwa nani huyu Mkwala. Yani kuna kitu ambacho wanacho, wanataka kwa mara moja waonyeshe. Wawe simple tu uwanjani, wakiwa simple utawaona watafanya vizuri na wataweza kupata yale matokeo ambayo kila mtu atajua bwana huyu ndio yule Mutale ambaye alikuja kutusumbua Simba sisi katika mechi mbili, na huyu ndio Mkwala ambaye tumemuona kule kutokea Uganda. Yani wawe simple tu uwanjani, na wote wana kasi, watu wana faida, wote wanapambana na wote wana uwezo. Kwa leo mimi mtu akija kuniambia Mutale si hana uwezo, nitampingia paka kesho kutwa. Akiniambia yule Mkwala, wote ni wachezaji wazuri ambao wanahitaji tu kuwa watulivu na wacheze ule mpira wao wa kawaida. Kuna kipindi hata Kibu alitaka kuingia katika kitu kama hiki ambacho unakiona sasa hivi. Kutaka Kibu kuwa kama Ngoma, kutaka Kibu labda kuwa kama mchezaji fulani, lakini baadaye sasa hivi Kibu karudi katika ule mpira wake ambao wa kawaida. Na ndio maana umeona akafanya vizuri. Na hata hii leo kuona Kibu anarudishwa na timu ya taifa, mimi sishangai. Kama mkongwe unaonaje Simba sasa hivi? Sababu Simba unasema kama buffet wenyewe, wachezaji wako wengi. Kwa kijana kama Rada Kichasambi,
nafasi imekuwa ngumu. Buffet kubwa, kocha kila msosi anaupata. Asiwezi kusema nafasi ngumu kwa Chasambi. Chasambi katika moja ya vijana ambao wanakuja na wana uwezo mkubwa, akiwemo Chasambi ni kijana ambaye ana uwezo. Ila tu mpira kuna kipindi unahitaji uwe mvumilivu. Uvumilivu nao unasaidia katika timu. Usione labda hujacheza mechi mbili tatu nne ukaondoka mchezoni. Mechi bado ziko nyingi. Kuna ligi nyingi wanacheza Simba au timu yoyote. Kuna leo, kuna kesho. Usitegemee kama wale wanaweza kumaliza ligi mechi 30, mechi 40. Unaweza ukashtukizwa tu. Yeye cha muhimu awe fiti timu yoyote, unapopewa jezi ingia, pambana, muoneshe kocha. Ulikuwa unaniweka nje, lakini nina kitu changu cha ziada. Leo hamna mtu yote kwa Tanzania hii ambaye anaweza kusema labda Chasambi hana uwezo wa kuwa uwanjani. Chasambi mchezaji mzuri, fighter, kijana mdogo, ana kila kitu mimi nasema. Ila tu kuna kipindi unatakiwa yani ukubali tu bwana, sasa hivi labda wanaocheza sio kama wananizidi, wamepewa nafasi. Na mimi nitapopata nafasi nitaitumia. Umemwona mtu kama Barua? Sio Barua, sio kama ndo vile tuseme ana uwezo mkubwa sana, lakini anaonyesha moment zake, bwana mimi nina kitu fulani coach. Na coach hawezi akashindwa kumpa. Kwa hiyo hata wachezaji wengine tusiseme kwa sababu hawachezi game basi labda hawana uwezo. Uwezo wanao, ni muda tu ukifika watacheza. Tumalizie hapa Dua Saidi, kwa wananchi Yanga. Nataka nipate maoni yako kiufundi. Watu wengi wakilinganisha kwa msimu uliopita wanaamini Yanga ilikuwa bora sana. Lakini kuna baadhi ya wachezaji muhimu ubora wao umekuwa wa kawaida au umepungua, mfano Pacome, lakini pia kwa Ziki amekuwa mchezaji moment. Wanaamini kabisa kwamba ubora wa Yanga msimu uliopita wachezaji binafsi msimu umepungua. Inawezekana kutokana na uchovu, lakini pia labda matukio, mechi ikiwa kama CB, motivation inakuwa kubwa, lakini wakirudi kwenye uhalisia vitu vingi vimepungua. Unaona Yanga ubora umepungua kwa msimu? Mimi sijaona ubora.